Hawa wabunge tumepitisha sheria kule bunge. Hawa watu wanatuuliza nini? Siwakubali tuendeshe hii maneno. Ati watu wawili watatu wanaenda kotini wanafanya ukarabati, ati kwa sababu wameiba pesa, wanaenda wanalipa wakili, wanaenda wanahongana kotini, ati hii program isimame. Ah, ndio nimekasirika na hiyo watu, nimewaambia hiyo mchezo muache. Hiyo mchezo waache. Mimi nauliza nyinyi, watu wa hapa Molem Trans Nzoia, program ya universal health ambayo itasaidia mwananchi hana pesa ya kulipa NHIF alipiwe na serikali. Program ambayo itawezesha nyinyi tupowapunguzie kutoka 500 mpaka 300. Iendelee isiendelee? Trans Nzoia iendelee isiendelee? Hebu ni wale wala anasema iendelee. Sasa wale watu wako huko mahakamani watuambie. Waliuliza nani? Sijui kama tunaelewana. Hii ndio public participation. Hawa ndio wenye Kenya. Si nyinyi ndio kusema? Ama namna gani? Kwani Kenya ni ya nani? Si nyinyi wananchi wa Kenya? Na katiba inasema the people of Kenya are sovereign. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na mimi, kwa sababu mimi nataka tusuluhishe haya mambo, mimi nimekubali kwa heshima nitaketi chini na viongozi wa mahakama, nitaketi chini na viongozi wa bunge, tutatue hii matatizo ndio maendeleo ya Kenya iende mbele. Tunaelewana? Sasa tena mimi nasikia mtu akitandawili amesema ati tusiongee. Sasa mimi nashangaa hii dunia. Si mimi niliongea na yeye juzi. Wakati alikuwa analalamika ati mambo ya sijui nini. Si niliongea na yeye. Mbona hataki mimi niongee na wengine? Kwani Kenya ni yake peke yake? Ah, wacha hiyo mchezo. Sio kama tunaelewana. Na unajua hawa watu matapeli wameenda kutafuta viongozi wengine ndio wawe watetezi wao. So these people, those who are opposed to any conversation amongst Kenyan institutions so that we can sort out the challenges that face development in our country, are the ones that have been recruited by the cartels, by the crooks, by the saboteurs, so that they can continue to benefit to the disadvantage of the people of Kenya. And we want to tell them, shame on them. Ama namna gani jameni? Wewe ni kiongozi wa aina gani unaenda kuungana na wakora na wezi? Ati kusabotage maendeleo ya Kenya. Wewe hata uvai kuongoza hata zizi la ngombe. Bure kabisa. Tumekubaliana Trans Nzoia? Tuendelee na maendeleo. Na mimi niko tayari kufanya kazi na hawa viongozi wenu wote. Siasa tumemaliza? Ama namna gani? Ama kuna kitu mlibakisha mnataka kuchaguana? Sikiti yote mulichagua? Si ya MCA mulichagua? Ya mbunge? Na ya senator? Ya women rep?